hapone hatuto simama kuangalia hii ikitumika. Asante sana. Okay, vijana muko. Na nione jeshi ya baba kumi kwa juu ya hewa. Kwa majina naitwa Bunge President Daniel Geto President Gaucho. Mimi kitu nataka kuomba nyinyi vijana. Tumesikia mama wetu anatuambia, mama wetu mama Kazuru, mama Karua anatuambia twende na upole. Tumesikia baba wetu anarudinga anatuambia twende na upole. Kalonzo Musyoka anatuambia twende na upole. Mtu akituzi baba yako hajatahiri, amefanyia baba yako madharau, unaenda kuuliza na upole ama na fujo? Unaenda na upole ama na fujo? Tunaambia baba na Iluringa, hao watu wamekudharau ya kutosha, wamedharau vijana ya kutosha. This time round tunawaendea. Wangapi walisubiri ndio? Wangapi walisubiri ndio? Wangapi ndio utuende? Na mimi naambia wanayonikina, babu yalipo, tumechoka na madharau wanafanyia Iluringa. Tutawafira na ishirini. Asante na Mungu awabariki. Ona vijana ria. Vijana ri. Vijana team. Asante na Mungu awabariki. Wamama wanasema hivi, hakuna chakula yenye wanaume wanakula ili watutosheleze katika manyumba zetu. Sisi wamama tunalala njaa, tunakosa wanaume. Wanaume wana nguvu. Na tunasema tarehe 20, tunasema tarehe 20 State House tunakuja. Asante. Tunakuja. Uyo, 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 uyo mwizi, uyo, uyo mwizi, uyo, tunawakujia. Nuru Okanga. Aya. Mombasa, hey. Mwaba, hey. Sitakuwa na mambo mingi kwa sababu muda imeenda. Ruto aliwadanganya ya kwamba bandari itarudi. Sasa aliwaambia hivyo. Simunajua mtu anaitwa Aisha Juma. Si mnajua yule kijana ambaye alikuwa amekonda yule mwandishi wa habari. Si walikuwa nasema bandari inarudi hapa. Si wamechukua mkaleo wameweka hapo. Ruto yako na ukabila ama ana ukabila? Debit wa Central Bank. Sasa hii ni mkale. Ako na ukabila ama ana ukabila? Tunaambia Ruto na mimi naambia baba na jeshi yake yote na kutambua Kalonzo Musyoka kukuwa na msimamo. Raundi hii kitawele kitaeleweka. Raundi hii tufanya nini? Mbele ni mbaya, mbele kubaya, nyuma kubaya. Sawa sawa. Mtakuja Nairobi niona mikono ya baba, kura ya baba, kura ya baba. Asante, asante sana. Alo, ili tufunge. Tuna, mimi naitwa Teddy kutoka Mount Kenya wa chama ya Jubilee. Jubilee tunasema tarehe 20 tumeamua Mount Kenya vijana wote tunaelekea Nairobi pale parliament by saa 11. Kwa hivyo na nyinyi pia msikose, tuko pamoja. Asanteni sana. Asante sana watu wa Likoni, na tunafunga tukisema kwamba hapa kwenyu kuna chairman ambaye ni Samba, aongei anasalamia tu na tunafunga. Mbasa wewe. Mimi nasema kwamba wale waheshimiwa wote wanasaliti baba, tuombe Mwenyezi Mungu wakufe, tufanye by election tupate viongozi wa kusimama na baba. Asanteni, Mungu awabariki. Mombasa hoye! Mombasa hoye! Wacha imlete seneta wa Mombasa County, aite maseneta alafu nimalize na wabunge. Seneta Faki. Asante mheshimiwa Meshi. Mombasa hoye! Mombasa hoye! Ruto alisema akiweka Biblia ungo utashuka, umeshuka. Alisema akiweka Biblia maisha atashuka, atashuka. Dole imepanda haijapanda. Aende Sugoi asiende. Aende Sugoi asiende. Baba, kabla ya kualika wenzangu, nilikuwa nataka kusema jambo moja kwa niaba ya Waislamu. Siku 10 zijazo Waislamu tutaanza kufunga mwezi wa Ramadhani. Na imekuwa ni kawaida kwamba Ramadhani tunapata misaada mingi kutoka kwa ndugu zetu kule Saudi Arabia. Wanatuletea tende, wanatuletea chakula. Na mwaka huu
mpaka leo zimebaki siku 10 hatujapata waiver ya tende. Kwa hivyo Waislamu wengi watakaofunga mwaka huu hawatapata chakula cha tende. Na chakula cha tende ndio kimekuwa recommended kwa Waislamu waliofunga. Kwa hivyo tumesema Ijumaa hii ya mwisho tutafanya maombi maalumu ya kuiombea serikali iende. Wangapi wasema iende? Wangapi wasema iende? Mheshimiwa Isaboi kwa seneta wa Kwale, karibu.